Nikotungalipo kwenye masala ya riadha ni kwamba maafisa wa riadha tawi la Uasin Gishu wamemkosoa mwenyekiti wa kitaifa Isaiah Kiplagat na wamemuonya dhidi ya kuingilia kati mipangilio yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Benjamin Limo, maafisa hao walisema kwamba hawatafanya kazi na mwenyekiti wa tawi la Nandi Abraham Kimutai. Kimutai alipoteza kura dhidi ya Wilfred Bungei, lakini inadaiwa kwamba mwenyekiti Isaiah Kiplagat alitupilia mbali matokeo ya shughuli hiyo. And I think it was not in order for Athletics Kenya president to come down to the grassroots and support the nullification or the dismissal, as the Nandi people agreed to have Wilfred Bungei instead of Abraham Mutai. I think the president should have leave this matter for Central Rift alone and the county of Nandi to make a decision so that they arrive and a report is given.